Nikwambia kwamba shetani siku zote hana mpango mwema na wanadamu hata siku moja. Mungu tu pekee ndo anatuficha. Kwa hiyo kama Mungu anatuficha, ujue kabisa kwamba kuna kusudi katika maisha yetu. Kuna kusudi katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo unaweza ukajidharau wakati mwingine. Kwa nini inafika mahali muda mwingine nafikia kabisa hatua ya kurudi nyuma, nafikia hatua ya kuvunjika moyo, ya kuchoka mpaka basi, lakini bado kuna nafasi unaipata. Ujue kabisa kwamba shetani anahakikisha anamwinda mtu ambaye ana kitu cha Mungu ndani yake, ili aweze kumharibu au ili aweze kuharibu mpango wa Mungu ambao uko ndani ya huyo mtu. Lakini Mungu kwa sababu anatupenda, anatuficha katika yote haya. Ndio maana muda mwingine anatuepusha na mambo mabaya, anatuepusha na mauti, anatuepusha na kila jambo ambalo linakuja mbele yetu. Sio kwamba sisi tunafanya mazuri sana ya kumpendeza Mungu kiasi ya kwamba anatutenga na mauti. Yamkini kuna wengi ambao wana mambo mazuri sana, wakati mwingine wana tabia nzuri sana, walikuwa watu wazuri, lakini hawajapata neema ya kuweza kuishi, hawajapata neema hata ya kuwa na uzima au hai tulio nao. Kwa hiyo kuna jambo ambalo Mungu anakusudi na sisi. Haleluya. Nikasema ni ya kwamba kuna kila sababu ya kukaa na kuomba kutoka kwa Mungu, au kwa lugha nyingine nikasema kila mtu anahitaji kutoka kwa Bwana. Ukienda kwa mtu fulani atakwambia ninamwomba Mungu anisaidie kitu fulani. Ukienda kwa ndugu yako na yeye utamkuta anasema ninamwomba Mungu aniwezeshe kwa eneo fulani. Ukienda kwa rafiki yako na yeye utakuta anasema na yeye ya kwamba ninamwomba Mungu anisaidie kwa eneo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nikakuchallenge na kitu kimoja. Nikakuchallenge na kitu kimoja ya kwamba ulishawahi kufikiria nini Mungu anahitaji katika maisha yako? Endapo wewe kila siku kukicha unamwomba Mungu ya kwamba akufanikishe kwa eneo fulani, unaomba Mungu akusaidie kwa eneo fulani, unaomba Mungu akuwezeshe kwa eneo fulani, je, ulishawahi kujiuliza ya kwamba je, huyo Mungu naye muombaga kila siku akufanikishe kwenye mambo kadha wa kadha, ulishawahi kujiuliza swali ya kwamba yeye anahitaji nini kwako? Ulishawahi kukaa kufikiria kwamba kila siku ninamwomba Mungu, je, mimi kwangu anahitaji nini? Na sio ya kwamba Mungu hana cha kuhitaji kwako, anacho. Tunasema katika ile Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anazungumzia kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali nimewachagua ninyi na nikawaweka ili mpate kuzaa, na hayo matunda mtakayozaa yapate kukua. Maana yake ni nini? Mungu alishakuhitaji. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akataka kitu ambacho hana uhitaji nacho. Ndio maana Mungu alituumba kwa sababu gani? Anatuhitaji. Sasa swali la kujiuliza, ulishawahi kujiuliza nini Mungu anahitaji katika maisha yako? Nilikaa nikafikiria sana, nikajiuliza sana. Huwa tunalia mbele za Bwana, tunamwomba Mungu, hebu nikumbuke katika hili, nikumbuke katika hili, nikumbuke katika hili, nikumbuke katika hili. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kitu. Kikao kinaimba ndani ya moyo wangu. Je, Cosmas, Mungu anahitaji nini kwako? Mungu anahitaji kitu gani kwako? Ukisha kuja kugundua sasa ni nini Mungu anahitaji katika maisha yako, ndugu yangu, na kuhakikishia kwamba utafanya vyovyote vile kuhakikisha unakuwa sawa na Mungu, ili unapoomba kile unachohitaji kwa Mungu aweze kukupa, kwa sababu kuna option sasa. Ili Mungu akupe kile unachokiomba, lazima
ukizi kile anachokihitaji yeye. Ninaweza nikatolea mfano. Ukiwa unatengeneza kitu fulani, maana yake hicho kitu unakitengeneza unakihitaji. Hicho kitu ukithamini na kukitunza, lazima kikupe faida unayotaka. Ninaweza nikatolea tu mfano, labda sufuria. Mama anaponunua sufuria, ili sufuria lile akaya alitunze, alithamini, aliweke kwenye ubora wake, ni pale ambapo litakapofaa kwa matumizi yaliyonunulia. Uwe na uhakika lile sufuria lisipofaa kwa matumizi ambayo alitaka, huyo mama na uhakika hiyo sufuria ataliachaniza, hata litunza. Lakini hebu njoo uone kitu ambacho mtu anakitengeneza alafu kinamfaa kwa kile alichotaka kimfaa, kinamfaa. Wewe una uhakika yule mtu kile kitu atakitunza sana, hata ukigusa atakuwa mkali. Kwa sababu gani? Kimemsaidia, alikihitaji, akakitafuta, akakitengeneza. Kama ukitengeneza, kama kukinunua, akakinunua. Kwa hiyo kwa kuwa kimemsaidia, lazima atakuwa anakitunza. Endapo kitatokea chochote kitakachosababisha uharibifu hapa, lazima atakuwa mkali, lazima ataumia. Atasema, hivi unajua gharama ya hiki nilichokitengeneza? Unajua gharama ya hii niliyofanya? Na Yesu asifiwe sana. Jiulize, mwanadamu ndio anawaza hivyo. Jiulize, huyu Mungu ambaye alikaa chini akasema atokee Gideoni, atokee Cosmas, atokee William. Jiulize. Halafu alifanya hivyo ili kutarajia kuona kitu fulani kwa Gideon au kwa Cosmas au kwa William. Halafu cha mstajabu anachokiona kwa Cosmas au kwa Gideon, anaona kitu cha tofauti. Jiulize kama Mungu anajifanyaje. Endapo sisi wanadamu tunapotengeneza vitu halafu vikashindwa kutukidhi mahitaji ambayo tunataka, tunavitelekeza na tutaki kutunza. Je, mimi na wewe, Mungu ametuita na ametuhitaji, ndio maana akatuumba na akaruhusu tukawa wazima. Halafu leo hii kila anachokihitaji kwetu hakioni. Unategemea nini? Utamwomba kitu akupe kitu ambacho hakipo? Maombi yako yatakuwa ni kelele kila siku. Utakuwa unalia, Mungu nikumbuke, lakini hata kukumbuka. Kwa sababu nini? Anahitaji kitu kwako kwanza ili aweze kufanya. Lakini Mungu akiona kitu kile ambacho anataka kwako, uwe na uhakika atafanya vyovyote kuachilia ulinzi katika maisha yako. Haijalishi hata kama utakuwa na makosa machache, lakini Mungu atakusamini kuliko kawaida. Utafanya jambo Mungu atakukumbuka, kwa sababu ameona ya kwamba lile ambalo alikusudia ndani yako analiona unalitekeleza. Uwe na uhakika Mungu atapambana kwa vyote kusaidia. Haijalishi utakutana na mazito kiasi gani, lakini na kuhakikishia Mungu lazima atasimama na wewe mpaka ukamilifu wa damu kuhakikisha anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasoma Mika sura ya 6 na ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema ya kwamba nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Je, Bwana atapendezwa na 1000 za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki? Namba 1. Namba 2, kupenda rehema. Na namba 3, kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu wako, kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Haleluya. Kuna mambo matatu ambayo Roho Mtakatifu ananifundia katika eneo hili, ya kwamba Mungu anachohitaji kwanza sio fedha yako. Mungu hana shida na fedha yako. Mungu hana shida na mali zako, kwa sababu hizo mali ni kwanza amekuwezesha yeye kuzipata. Kama ni fedha, ni Mungu ndiye amekusaidia ukaweza kupata hiyo fedha.
Kwa hiyo sio ajabu kwake. Anachohitaji kwake, namba moja, utende haki. Namba moja, utembee katika haki, usimame katika haki. Hilo ndio jambo la msingi ambalo Mungu analihitaji kwako, analihitaji kwako. Na jambo la pili, uwe mtu wa rehema. Maana yake mtu akuachilia pale unapokosea. Usibebe mambo moyoni ya kwamba fulani amenikosea atanikoma, fulani amenikosea atajua mimi ni nani. Mungu hataki hicho kitu. Anahitaji wewe mtu akusamehe, wa kuachilia. Haijalishi umeumizwa na mtu kiasi gani, lazima uwe mtu akuachilia, uwe mtu akuachilia. Ndio maana anasema wasamehe wengine makosa waliokosea, ili Mungu wa mbinguni na yeye aweze kuwasamehe makosa yao. Nikasema ya kwamba hakuna mtu ambaye amefikia kiwango amekuwa mtakatifu kiasi ya kwamba hana makosa mbele za Bwana. Kila mmoja ana makosa mbele za Mungu. Haijalishi ndugu yako amekukosea kwa hili, uwe na uhakika na wewe kuna kosa jingine ambalo ulifanya. Je, unahitaji rehema kutoka kwa Mungu? Lazima na wewe uwe mtu akusamehe, uwe mtu akuachilia. Usibebe watu moyoni, usibebe kisasi ndani ya moyo wako. Achilia, mwachie Mungu. Hilo ni jambo la pili ambalo Bwana anahitaji. Jambo lingine Mungu anahitaji uwe mnyenyekevu. Acha kujiinua katika maisha yako. Nyenyekea mbele za Bwana. Haijalishi unainuka, Mungu anakuinua kwa kiwango gani. Usifike mahali ukapandisha mabega ukasema mimi ndio mimi. Bila mimi hapa hawezi. Bila mimi hawezi kufanikiwa. No. Mungu hahitaji hicho kitu. Anachohitaji kwako ni kuwa na moyo unyenyekevu. Na ndio maana sasa anasema ya kwamba wahuisha walio wanyenyekevu, wenye moyo uliopondeka, watatemekapo wanaposikia neno la Bwana. Yeye Mungu anawainua na anawapandisha. Lakini wale wenye kiburi, Mungu anasema yeye mwenyewe huwapinga na kuwashusha. Sasa lazima uelewe kile ambacho Mungu anahitaji, ya kwamba anahitaji moyo unyenyekevu. Anahitaji moyo unyenyekevu. Nyenyekea mbele za Bwana. Hata kama Mungu atakubariki kiasi gani, nyenyekea mbele za Bwana. Hata Mungu atakufanikisha kwa kiwango fulani, la nyenyekea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ambayo Mungu anahitaji kwako: kutenda haki, kupenda rehema na kuwa mnyenyekevu mbele zake. Utashangaa namna Mungu ambavyo atakuwa anakujibu kwa wepesi yale ambayo unayaomba. Utamwomba Mungu kwenye hili, atakukumbuka. Kwa sababu gani? Umetimiza kile hitaji ambalo Mungu analitaka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.